Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa amewaambia Watanzania wanaotengeneza mijadala kuhusu Tanzania kununua umeme nje ya nchi kwa ajili ya kanda ya kaskazini waache kutumia vibaya bando za intaneti na chaji kwenye simu zao, akidai kuwa umeme hausafirishwi kama magunia ya viazi. Kwagilwa amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema wanaoijua adha ya kukatika kwa umeme ni wakazi wa kanda ya kaskazini ikiwemo jimbo la Handeni, na amesema suala la kununua umeme hufanyika hata kwa mataifa makubwa yanayozalisha umeme ikiwemo Marekani. Uamuzi wa kununua umeme kutoka Ethiopia kwetu sisi watu wa kaskazini, watu wa mikoa hii, wa Tanzania wenzenu, tunauona ni uamuzi wa busara sana. Uamuzi wa busara sana. Kwa sababu sisi ndio tunaoishi adha ya katika umeme kule kwenye mikoa yetu ya kaskazini. Unajua mijadala hii wakati mwingine mtu ana smartphone kake amekatia chaji kamejaa, anatekenya na vidole gumba hivi, anaandika tu anachojisikia. Lakini sisi ndio tunaokaa kule na tulipokea kauli ya Mheshimiwa Rais ile kwa mikono miwili na kwa shukrani kubwa sana. Kwamba sasa tuna uhakika tunakwenda kupata umeme wa uhakika kutoka Ethiopia kupitia Kenya pale Namanga kwetu. Watu wanahoji kwamba umeme kutoka Ethiopia kilomita nyingi karibu 1500 huko unawezaje kuwa rahisi kuliko umeme wa kutoka Rufiji kilomita 600 na kitu plus. Kila unaposafirisha umeme kwa umbali mrefu, na bila kuwa na vituo toshelevu vya kupozea huo umeme, lakini vile vile kila unaposafirisha umeme kwa umbali mrefu na ukaupitisha kwenye miundombinu chakavu, kuna upotevu mkubwa sana umeme. Lazima upoteze umeme. Nchi yetu hii kimsingi na kitaalamu, tuwasikiliza wataalamu wetu wa umeme, ilitakiwa kila wilaya iwe na kituo cha kupozea umeme kimoja au viwili kulingana na mahitaji na ukubwa wa wilaya. Lakini kwa nchi nzima tuna vituo kama 86 tu hivi vya kupozea umeme. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna maeneo mengi ambapo umeme unasafiri umbali mrefu kwa kutumia line tu bila kutoka kwenye umeme mkubwa na kuingia kwenye kituo cha kupoza na kupokea umeme. Kwa hiyo panasababishwa upotevu mkubwa. Sasa Tanzania tuna vituo hivyo 86 tu. Ina maana kwa vyovyote vile ukiutoa umeme Rufiji mpaka ukaufikishe Arusha, kutakuwa na upotevu mkubwa sana wa umeme. Kwa sababu hizo nilizotaja, uchakavu wa miundombinu, lakini pili kuwa na vituo vichache vya kupokea na kupoza umeme. Lakini wote tunatambua kujenga vituo hivi inachukua muda, na inachukua muda, rasilimali fedha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji muda. Na sisi wananchi wa kaskazini, wananchi wa mikoa hiyo minne ambayo nimetaja, tatizo tunalo na tunaishi nalo. Kwa lugha rahisi ni kwamba hatuwezi kusubiri. Serikali itaendelea na mipango yake ya taratibu, lakini sisi mpango huu wa kutuletea umeme kutoka Ethiopia ndio mpango sahihi na wa haraka kwetu na wa uhakika. Pale Namanga hatuchukui hivyo kama watu wanavyojaribu kusema. Umeme hatuusafirishi kama magunia ya viazi. Hautasafiri kama magunia ya viazi. Ni kwamba sisi pale Namanga kama nchi kutakuwa na mita kubwa. Mita ambayo itaupokea umeme ambao umeruhusiwa kutoka Ethiopia kuingia kwenye grid ya Kenya. Wakenya wanaporuhusu zile 100 megawatts tunazozinunua sisi kutoka Ethiopia, wakiziruhusu ile mita yetu inakuwa inasoma zinapoingia. Na zikishaingia huku kwetu ni moja kwa moja unakwenda kwa Watanzania, kwa watumiaji. Utakwenda mashambani moja kwa moja kutoka kwenye grid yetu ya taifa. Utakwenda kwenye migodi, utakwenda kwenye viwanda na utakwenda majumbani.
Kwa hiyo watu wasi confuse hivi vitu. Yaani hata kuwepo waziri ambaye ataenda bungeni kuomba hela za kwenda kununua umeme Ethiopia. It is not that way. It's not working that way. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget ya nchi hii, nafahamu. Haiko hivyo kwenye huu utaratibu. Kwamba waziri atakwenda pale kusoma budget anaomba hela ya kwenda kununua umeme Ethiopia. It doesn't work that way. Haiko hivyo. Ni kwamba umeme ule ukishafika Namanga, ukapita moja kwa moja unaenda kwako Mushi. Moja kwa moja unakwenda kwa Samtagwa nyumbani kwake. Moja kwa moja unakwenda Merelani kwenye mgodi. Moja kwa moja unakwenda kwenye mashamba yetu ya ngano. Moja kwa moja. Kwa wananchi watalipa kwa tariffs, watalipa kadri wanapotumia. TANESCO itakusanya kama ambavyo inakusanya tunavyolipa umeme mwingine huku. Halafu itaremit. Na umeme huu, jambo moja ambalo halizungumzwi, umeme huu ambayo serikali imeamua kuchukua kutoka Ethiopia ni umeme cheap. Unanunuliwa kwa senti 7 ya dola na unasafirishwa kwa senti 0.7 ya dola. Ina maana unaenda kulenji kwenye senti 7.7. Sasa sisi hapa nchini tunavyo vyanzo vya umeme ambavyo tukizalisha ile unit ya kilowatt hour inauzwa kwa mpaka senti 8, 9 mpaka 10 za dola. Kwa hiyo hii hoja nafikiri ndio hoja ambayo watu wanatakiwa waiangalie kwamba ni hoja muhimu, kwa sababu kwanza tunapata umeme wa uhakika na tunaupata cheap. Halafu sisi kama Watanzania hatutajihusisha na overheads, gharama za uendeshaji za huo umeme unakotoka. Tofauti sana na hapa kwenye bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Tumeinvest pale 6.9 trillion na zaidi kidogo. Hasa hiyo ni investment unayoiona physically. Ila ukweli ni kwamba operational costs za pale zipo, ni vile tu hazizungumzwi. Sasa unapopata mahala ambapo wenzako tayari wameshawekeza, unajiondoa kwenye hayo mambo ya kuingia kwenye overheads za operations. No umeme unatumia, unalipa kadri unavyotumia. Hii concept ya nchi na nchi kuuziana umeme ni concept ya kawaida kabisa duniani. Na inafanyika dunia nzima. Nchi inanunua umeme na yenyewe inazalisha umeme na wakati huo na yenyewe inauza umeme. Ni habari ya kununua na kuuza. Ni habari ya kuzalisha na wakati huo unanunua na wakati huo unauza. Tegemea tuna geographical positioning. Kienda Marekani leo wananunua umeme. Wanazalisha umeme mwingi sana, lakini bado wananunua umeme. Marekani ananunua umeme kutoka Mexico, ananunua umeme kutoka Canada, and you'll be surprised, ananunua umeme kwa nchi ndogo kama Jamaica. Ananunua umeme bado.